Habari yake rafiki? Salama tu. Vipi? Mimi mako salama kabisa, hakuna matata. Niambie, manasemaje? Naona mamezi mama ananisubiri. Alikuwa anakusubiri. Lakini sasa naona vitu vitamu kweli. Kwa nini uza ngapi? Ah rafiki, mimi bei hapo naanza na 650. Sasa sijui wewe unataka apa ngapi. Niambie kabisa. Mimi sio alikuwa anataka, ni mke wangu kule nyumbani alikuwa anataka. Na sio mbali. Naweza tukae. Hakuna wasiwasi. Kama nikaenda nyumbani? Sio mbali. Sio mbali. Twende, hata kama ungesema ni mbali, mimi siwezi yake pesa. Mimi mmetembea, mmeenda Garite. Ametoka Garite, mmeenda paka Sheshale. Ametoka Sheshale, mmeenda Kijo Jakati. Natoka hapo paka Marereni, Musumarini, huko Mbao mbili. Mimi natembea, naambia hapa. Twende, naongoza mimi. Sawa, twende. Habari yake mamake? Salama, karibuni. Mimi mameshukuru mamefika. Haya, maelekezo hapa na huyu. Nataka viatu. Usikia? Nilikuwa nataka sana hivyo viatu. Zampata hii unaweka jadi. Sijali mchangu, zampata mbarabarani. Na kwa sababu wani lagiza, ukiambo kiona firahu. Zonaju, mtu manza kurehera. Haya, masai, karibu. Sa, mimi mamefika. Waja makai hapa. Mimi wako nyumbani kila mahali mimi hii Kenya hakuna mahali hajulikani Masai. Nafika naenda Nairobi nasema Masai napata Masai iko hapa. Naenda huko karibu na Somali Masai iko hapa. Naenda wapi kose Masai? Wewe hii Kenya ni jambo. Sasa Masai, wauzaje hivyo viatu? Kama kajaleza kwa mbara kuza shinga hii. Ah acha namba magana mahanda huu na 50. Ya. Garasmanya. Mimi nauza 650. Enda kabisa chini 600. Hapana enda chini zaidi hapo. Hiyo ni bei. Sasa hivyo viatu hivyo wauza 650 ama 700. Basi sisi vinakaa kama vimevaliwa hivyo viatu. Ama wewe hauoni? Yeah, hiyo ni kweli. Hivi viatu ni mtumba lakini haijavaliwa sana. Metumika tu mwezi mmoja. Shida ni watu kianza kutembea naingiza mguu hivi na sindirira kabisa na kanyaga hivi. Sasa mwezi mmoja kiatu inakuwa imetuka hivyo. Lakini kiatu ni mpya kabisa, new brand. So ipunguzie. Nipunguzie hivyo viatu. Kama ni vipi nichukue na 650. Hivyo vyenye ambavyo vimevaliwa pia nichukue na 650. Nipunguzie 300 hapo 400. Ai we, hapana. Hapana. We, rafiki, nasikia mke yako anaongea. Mimi natembeza viatu natoka hapa. Naenda na huko hadi Mombasa nafika. Mugu. Sini. Nataka na niuzie mtu 500. Bora naendelee kutembeza. Mezikia? Ziku haijaisha. Mimi niko na Mungu. Mezikia? Naweza tembeza hapa nikifika watamu pale napata mtu najukua yote. Naachia na mali yangu nauza mimi naachia hiyo pesa hapo naanza kuchukua siku nyingine. Lakini pesa nikifika hapo napata pesa taratibu vizuri. Lakini si ni ukweli. Si kama kimshaba leo kishafua jio wewe fanya hivi. Punguza bei bana. Mke wangu ni apate kuvaa. Kwani kuna shida gani? Kuna ubaya? Rafiki na mna gani? Hivi viatu hajasuka? Hivi viatu hajasuka? Waje kuniambia maneno yako. Mamake, kama mako na pesa 600 zapo sawa naweza elekwana na wewe. Kama hakuna pesa acha matembeze mguu mmoja nikifika pale naitwa Moi naweza ingia na katikati hapo ni ndoke dari na wapi Malindi. Malindi Muzabaha. Muzabaki zingo gede naingia gede na viga. We, achana na mimi kabisa. Mesikia? Basi umekata kupunguza hivyo viatu sisi tutachukua. Lakini hiyo dawa wauzaji sema uko za daktari nani wekunda hapa? Kama una mali utakwenda zao tabia kwa kubanda kitanda. Sasa mamake, uwe naona hawezani na hivi viatu yangu. Sawa. Mekwambia hivi viatu ni mpya. Mevaliwa mwezi mmoja. Kawaida ya binadamu akitembea hivi na sindirira watu waone hiyo vaa kile viatu. Lakini hivi viatu ni mpya kabisa. Sijui ni nini wewe hutaki elewa na mimi. We, rafiki, ambia mke yako kama hawezani na bei naambie. Mimi niko na mahali kwingi naenda. Nisikia? Kama hamako serious naambie.
Sawa. Ngoja kidogo. Mchango. Umanyeza mbo za kula barabarani uwe kwa ajili ya kwa kodza mbo na malafirao. Uzoami. Kwa jola ana bei, ukalonda halataka lani peyangmenga. Halafu, kana mboka kodzola gano. Sama ni gangu mina uwe kukitandani kunyumbani kwa mbono na gau. Naga mbo za kuna konze. Mwene masayana ilo kikiri ya marini. Amba mwambi raku iki aku ino, aku pimiroda. Wa ona vienda cha siri vivi alafu vinakuwa tiring mine. Ana si ndafula ka heri ngo ya makozo. Baba pacha. Mamake? Mume wako mwanakojua kila ndani? Mimi hakuna neno hata moja ya Kigiriama naweza nipita. Kwanza uwezi nilialuambu. Mimi hakuna neno yanipita ya Kigiriama, nasikia kila kitu. Mesikia? Kama unataka dawa nakojua kila ndani niambie. Ndio wanatibu kila kitu. Mesikia? Kwa hivyo kiogopa kuongea wewe shida yako. Nabaki hivyo na ugonjwa. Mimi hapana ona tena. Naenda Watamu, natoka Watamu nataka niende Mombasa. Mesikia? Hii mguu natembea kwingi. Mesikia? Kwa hivyo nataka naambia shida yako. Nini inakusumbua? Kama ni hiyo kukojoa peke yake, hapa hii kitu inatibu. Mesikia? Hii kitu inatibu kila kitu. Na kukojoa, uko na kaswende, uko na ngwa mimba, hapa natibu kila kitu. Mesikia? Halako, azaelewa kila kitu be. Wewe ujoka. Ndo hala mu. Abe ni sawa ba, enda piti ni hale abe. Nda enda ajebe. Wewe, zikia rafiki. Jugua, kama dawa hiko wewe jugua. Mimi natembea kwingi. Neza nipata mwezi moja huku, mwezi moja niko huko ngomeni. Mezikia, nazokuja ngomeni kitu cha kati, naenda mpaka huko vibao mbili. Mezikia, kwa hivyo jugua hii dawa. Mimi nimesema hakuna Kigiriama yote naeza nilialuambo. Ukinizanganya mimi najua. Mezikia, nimeishi na Kigiriama sana. Kwa hivyo kama nakaswende, hapa dawa hiko. Kama nangwambia dawa hapa. Kama wewe uko na uko chini na toa maji maji kila kitu hapa dawa inapatikana. Okay, sawa. Sasa tuseme hii dawa wapi mashilingi ngapi kama ni ya kusafisha mwili mzima? Zikuwe na shida. Hapa hakuna kitu itakoseka. Sikia, mimi niko na kipimo na hii dawa. Nataka dawa mzima ya kusafisha mwili mzima. Vigo, kiango, kila kitu. Sikia, dawa iko. Sikia, pesa yako tu. Wacha aonyeshe wewe kipimo. Uluna hiki pimo, nikijeza hiki mnanipa 250. Mezikia, nakitaka nusu, natengenezea we 150. Okay, saa, nipe nusu. Oh, hey. Sawa, iyo, imekucha rafiki. Hapa, napata dawa, kutachikwa na magonjwa yoyote. Hii makamasi kutoka toka, safisha. Nasikia kifua na bana, toa kabisa. Mezikia, genda choo nakamua huku na kitu natoka nakuwa bila, iyo kitu sahau. Mezikia, ndani hii, ujaa gesi, hapa na sahau. Wewe, wacha tengeneze wewe. Hapa mesema hii dawa. Hii dawa, hii dawa kali. Wana jeza na Masai. Masai nauza dawa ya kila kitu. Naambiwa sheki kwanza. Nafunga makini. Wewe nachezea Masai. Mesema nakupa kifundiro nusu. Muongeze. Una mda utibu nusu. Badala uzuru kama rogonye dosi. Na mdono sifula kahiringo ya makozi za kwambia. Kwanza hata mimi ni malikuwa na hiyo wazo. Huyo anakunywa nusu, alafu na wewe. Lazima nyote mkunywa. Juu hata wewe naambukiza wewe hiyo ugonjwa inakojoa kojoa. Mesikia? Kwanza majaza hii kifundiro, makunywa nyote wawili. Hii dawa ya Masai pana. Hii natibu kila kitu. Nitakuja na shukuru mimi baadaye. Mesikia? Hii dawa. Kwanza, weka kwanza. Nataka pesa kwa mkono. Nakupa dawa. Giyama najua. Mesikia? Nipe pesa. Kala mkongo besa. Oh, mimi niko na hiyo sasa. Nalipa 200, mameambia 200 ya muzidi. Sasa mimi ndo niko na hiyo itakuwa hivi. Baba wataka nipunguze? Ah, lete bana. Mama maliza kunywa yote. Nimekwambia kwa bahire. Hiyo dawa itakuwa wewe basi. Mameisha. Mesikia? Dawa hata haiko na haiko kali. Hiyo dawa si kali. Nasikia nini? Nasikia hiri hiri kwenye mwili. Hiyo dawa ziko zapa. Mamake. Nakunywa wewe mmoja peke yake, wewe nakunywa. Nakuambukiza nakojoa kojoa wewe pia. Memaliza? Hai. Narudi kwenye biashara yangu. Viatu? Nishukuru. Rafiki. Mameanza mchezo. Uamuzi wake. Wacha maende.
Sawa. Aya pamake. Nashukuru. Mwambie mume wako kama anataka ndoa nyingine, mimi ananipigia simu. Sawa. Eh? Karibu bwana. Ah, mwambie shukuru waje matembeze tembeze. Kumbe mako hapa? Eh. Eh, iko salama kabisa. Hapa kwanza. Kaka hivi ndio mama kingi. Hapo mimi. Anakuja. Anakuleka hii. Kaka hapa. Hii. Kwanza tumshukuru Mungu. Tumekutana tena. Kwa sababu yenye yanapita ni mengi. Hiyo ni kazi ya Mungu. Sasa mimi nilikuwa nimekuja kulizia kabisa. Bibi ndawa yangu imefanya kazi kama bado hujafanya kazi niko hapa. Oh siwaze. Dawa yako ilifanya kazi vizuri bila shida. Nasikia furaha. Nasikia furaha. Kwanza hakuna mazai muongo. Hakuna mazai nauza dawa yenye haifanyi kazi. Ila mazai nauza dawa ile ni original. Dawa original unatafuta na wapi? Tunapita Tanzania, tunaingia na huko mbele. Sijina itoji nchi ingine hapo, karibu na Tanzania. Mwako niko natuwa hiyo dawa. Lakini mimi mji yangu niko Tanzania. Okay. Kwa hivyo huko ndo nyumbani ama ni vipi vipi? Hapana. Huko nyumbani mimi ni hapa Kenya. Lakini Tanzania ni mahali naenda na chukua madawa. So kuna mahali nafikia hapo nakaa na lala mustare. Hapo ndiyo ni kama ni nyumbani kwangu nafika Tanzania. Kwa hivyo ndawa zote na chukua na huko, nafikia mahali inaitwa Mulandisi. Kama nasikia sehemu unaitwa Mulandisi, mimi ni nafikia hapo. Okay. Kwa hivyo hapo nasubiri ndawa zangu natoka nchi nyingine hapo karibu na Tanzania. Okay. Yeah. Sasa Masai, mimi niko na swali. Uliza. Mbona huwa nasikia kwamba nyinyi hamvai underwear? Rafiki, wameuliza sisi swali mzuri sana. Hiyo swali, hiyo swali imefanya vizuri uliza. Sababu iko hivi, najua Masai ndiye mtu namba moja dunia mzima mwenye iko na mlingoti ya stima mrefu. Umesikia? Na unaweza uliza ni kwa nini mlingoti inakuwa mrefu? Kwa nini inakuwa mrefu? Sasa iko hivi. Sawa? Hebu nataka nikupe mfano kidogo. Kwa mfano, hapo na mudi kidogo mamepanda. Umesikia? Hapa juu machukue gogo ama machukue mbao, mafunike juu. Ile mudi itaweza kutembea kweli kwenda juu? Nataka nijibu hapo kwanza, alafu tuendelee na swali yako. Hiyo kitu huwezi endelea mudi, si ndio? Hiyo mudi itajaribu kwenda lakini itakomboka iende hivi, si ndio? Lakini kitambo ikomboke, hiyo muda si itakuwa imerudi chini. Umeelewa? Kitambo ikomboke iende hivi ndio itoe juu, itakuwa imerudi nyuma. Haiwezi na wili kwa kwenda juu. Umesikia? Sasa kitu yenye naposia mogiriama ni kitu moja. Mtoto amezaliwa leo. Sawa? Siku ni moja. Manachukua kibinda. Sijui ni kibinda, sijui ni pamba. Manafunga pepa, manaweka na nguo. Hiyo kitu, hiyo vila hizo, itakuwa inakuwa na afya kweli. Vila hizo itakuwa inafingerala. Unanisikia? Na ndiyo mana mogiriama, hakuna mogiriama kwenye vila hizo kubwa. Vila hizo ya mogiriama, yote ni kitu ndogo. Mesikia? Lakini, Masai, angalia mudi ya Masai. Masai, hiyo tumejua kitambo. Toka ukoni huko kwetu. Mesikia? Hakuna Masai na vaka chejome. Tule tunakua vila hizo iko hiyaya. Mesikia? Sasa ukiwajua hivyo, mudi inatembea kutembea, inaenda tu inakuwa haina mwisho. Ndio maana mtu mugiriama apatane na Masai, huyo mugiriama naacha huyo baby mara moja. Manake naingiza mudi hivi na mara moja kuna mugiriama naingia tena hapo. Ndio maana nyinyi hamvai nini underwear, si ndio? Hiyo sio, hiyo imeenda. Hiyo haipingwi. Masai kuvaa hiyo kachachome? Hapana. Umewahi ona wapi? Na ndio maana milingoti ya Masai ogopea mbali. Okay. Hiyo milingoti ya kawaida. Umesikia? Sawa sawa. Ya, hiyo ndio sababu. Hamchangu unaona hapa? Pambo la mzo sana. Haha. Kabisa ya. Ayo hana mbola mzo waki mwenye simuza. Namba hanye picha mbola mzo mwenye. Beno kuchana samba ni yakba kwa sena.
Mbona unambogala hana mbola mmoja mimi na usimwe umaanisha mimi mwenye basi mmoja? Simaanishi revision. Namaanisha no. Yana maanisho kala ni ndio pichani jambo la mbizo lakini huo mmoja zaidi. Ndio namaanisha video. Simaga uzani leo. Sawa. Kala mimi nambola mmoja mimi mwenye mmoja sikuelewa wala kinta. Halafu nalarero kuko direct ndani. Kuko zerere rero. Maza. Hangwa ni pero dawa. Tahivire, sidakodzo nabu. Jerry. Kwa hiyo unaraha? Kabisa na. Unazivu niye? Kabisa. Sama unaona we, lakini uraniya ibu we. Uraniya ibu? Kabisa, lakini nashukuru kwa sababu wani vumirira. Njadi ura kuvumirira, lakini henda izifkari. Mando maa nani, hanguni haleta sayi. Sama kukuricha, wasabu na manana kuhenta na manyoro shidenda goma. Kwa shukuru mulungu ya goma. Yani rafiki, wewe hata umejiachia tu, umejiachia, si ndio? Umejiachia hii yaya, si ndio? Mama yupo? Hata salamu. Pana wa mhala, wahala nani cha baba? Hata? Shangaa mimi no abala Musa bana. Hero, kuna nini? Mamake, mamake. Hebu ngoja nikupe moro. Tulia. Mimi hapana machezo, sawa? Mimi ni Masai. Mesikia? Muzioni mnanitengenezea kitu mbaya kwa sababu mimi sio kabila yenu. Mimi sio Mgiriama, mimi ni Masai. Mesikia? Kwa nini Masai kuna nini? Mbona nakosa kuelewa? Wewe umeendaje kwa nini yule? Simanya kama are yani, mbeto nuna ni majeni gaga. Ni majeni gaga pe ni majeni gaga. Hebu muse. Tano jone. Nini mba? Sikia, sikia mamake. Nani sikia sijui? Huyo mume wako, sio mtu mzuri. Na sikia? Alafu unasema kumanya kumanya nini wewe? Eh? Oba sijakuwa na wewe pale jana. Dawa yangu iko wapi? Mamake. Ambia mume wako, nataka dawa yangu. Mesikia? Wale ukulipa juzi, sali kulipa wewe ama? Kuna ndrano mbona sele ama kuna hala dawa nyingine hiko? Pe mchangu ni hale dawa. Nikaike na usifu kala simu nyumbani. Sema nikizana kitu lazima nikupe ondo chike. Kila kitu nikizana acho lazima nikupe ondo chike. Hapa kala hala dawa ya yuno mtu beni kale. Daika himuno na ndo ika yefi. Sikia wewe rafiki. Kwanza upumbavu, sawa? Wewe. Unasema unachukua kitu na hala unaweka ndani nini? Sikia, sikia mamake. Sikia. Huyo mume wako sio mtu mzuri. Sawa? Nimepatana na yeye pale. Mimi ninapiga simu unapigiwa na ndugu yangu kwa ni mgonjwa nasikiza simu. Umesikia? Narudi hapo dawa yangu sioni. Na huyu nimemwachia dawa na kumwambia angalia dawa. Alafu unakuja naambia nini wewe? Mimi nimekuja hapa nataka kujua kitu moja. Na nipa dawa yangu ama kunipe. Hiyo tu. Sasa wewe ulilipo ama hujalipo? Zikia mamake. Wewe haya maneno unina ujui. Iko hivi. Mimi ambia wewe kuwa nimepiga simu juzi ndugu yangu. Naambia kuwa anaumwa. Sawa? Namwambia rafiki angalia dawa yangu na wacha hapa. Huyu yuko hapo peke yake. Hakuna mtu mwingine. Nasikia. Namaliza ongea na simu na kuja hapo naona huyu yuko kando. Sijui anaongea na nani. Dawa yangu angalia hapo siipati. Eh? Halafu hakuna mtu hapo karibu ni huyu. Nani kama hajachukua dawa kama si huyu? Mamake. Ambia mume wako nipe dawa. Ama mimi nitafanya ile kitu najua. Wewe wale dawa mako alio. Hapo tukae berisi basi nyoro na malu hendeze. Usikozele kama are. Mchangu. Unachacha kwa lamini hala davitha hala dawa ni hirikehi na sare dawa minu wa senani. Yube anakukenga yui. Anakungisa we manenu hafuko sane bule. Lakini yui utantoda msima kala yiko nahi. Mana naicha hao ni kujasimu kanda we mtu uzaricha mzigo hao. Unapiga simu ndama ya mzigo tamutana hali. Oh, na hakika. Wana sima mericha hapo mzigo. Sindio, mericha hapo mzigo. Kapiga simu. Naigiza mimi nimepiga simu na we napiga simu. Sindio. Ina shida. Mezigia, mamake. Mimi nimekuja hapa tu ambia wewe. Mume wako kachukua dawa yangu. Hapa ananiambia hajachukua dawa. Si ndio unakana? Unakana hujachukua dawa? Nitafanya kitu. Nitafanya kitu. Mama niambia mume wako nipe dawa yangu. Sitaki kuonekana mtu mbaya huku mjanaheri. Kajado mwanangu. Hai. Kwa hiyo unakana kana kidimbizo. Akana na mboka la uwe, hii wahala dawa ya kwako eh. Lakini haona mboka la kualire dawa. Besikiza, kwa hivyo ndo kupata ni gago. Kumanya kala mga namlu mga na sotaze, kumanya kala mbolahi.
Una mwana tu mumu mwana mkono. Tafuta minzi, kala ni oda wa mwujure mwenye, kala unayo, na kala una mbokala uwe kuhaliri. Na una mbokala usiri ya sikabisa kuhaliri kabisa oda. Habe ni saa. Lakini kala wa hala, halafuna una mbokala kuhaliri. Bega uwa ndo kupata niga kwa mwenye, unatuta kuhusika kabisa. Hangurini mino mchangu kwenda kutuma watu zago hangurini utumkushikira na watu zago sikia rafiki wewe sema hangurini Uzanga. Lakini mimi nakwambia nikafanya kitu mbaya chekiwe oha usinihalalisha hani yangu sawa usinipande kichwani hani hangu mzi sawa mimi sitakupanda kwenye nisikira mimi sitakupanda kichwani lakini nakwambia haukiende nakwambia nitafanya kitu mbaya kama mume wako kweli hajachukua dawa mimi sina shida na yeye lakini kama mimi nasema mimi sijui naitwa nani wewe nimekuona tu hapo na nijua kwangu yuzi nimekuja pale meniomba maji ndipo natoka meniona kwangu si ndio ukaomba maji kakupa tumefanya urafiki tumekutana nimemletea mke wako viatu wewe kachukua dawa sasa hii inanibia mimi si ndio unijui sikujui tumejua na juzi najitafutia matatizo wewe watakaje yani na kuuliza yeye watakaje sasa zigia wewe unatakaje mimi nimekuja kukuambia wewe kama amejachukua dawa mimi sina shida na wewe mamaki naongea mara ya mwisho. Naongea mara ya mwisho. Mimi ni Masai. Jina langu naitwa Onesimus Kidungule. Mezikia? Lakini hapa kama huyu mtu amejikua dawa, atakuja nalipa. Mimi nimesema, makiondoka hapa zirudi. Mata nitafuta. Nyinyi mwenyewe mata nitafuta. Nitafanya kitu mbaya. Mume wako huyu. Muangalie mara ya mwisho mume wako nakwambia. Kijeze na Masai. Naona mumesikia. Sawa. Najikua dawa. Najikua dawa. Wewe ngaza kanu anakuambia hujachukua dawa si ndio? Endelee. Honest man. Kama hunijui. Wewe nimekuambia endelea kungaza hiyo kanu yako. Lakini nakwambia nitaifunga. Unajua kuongea? Nitaifunga mamake. Ambia mume wako. Nitafunga hii mdomo. Amlumangu. Ambakala wa halamba uja. Yaani nibekusikira tena ku anakupa vitisho si ni vitisho lakini kushtuka. Wa halama kualire. Si alire mimi. Agada kuhalira ni sawa, lakini fukara finyambe chaza cha mshueno ya Masai. Ngoi wende kupata awa. Kwa hivyo unaishi wapi? Zikia, mamake, mume wako awe mehala, awe hajahala. Nija kwambia mimi dawa sidaki arudije, nitafanya kitu. Itadhihirisha kama yeye ndo amechukua. Mezikia, mimi sikai mbali, niko jirani tu hapo. Mezikia, uliza tu kwa Onesimus Masai, niko hapo, tu jirani. Mezikia, anapajua. Takwambia mwenyewe, wacha mimi maliza naenda. Pana maneno. Habe na msihendere nda shtuka jumino. Kala kuendere kabinantana, utukone na kala hiyo ya Masai. Ah, anakala hari ya uhaino, haro kat jirani hambita hari ya. Haro hambita hari ukari? Haro zi nyumba sa kodisha, haro wakodisha nyumba. Oh. Ah, sukoro geme sabu ya na misalire. Peka na hara singre na kutukoda ukari. Haya, kala kuendere nisa, lakini kala wakalafuna rehamani wa manji, ndaka minyamu ini. Zalamu kuchelewa Jerry Vero. Sawa kisha. Eh. Na hibe no choho choho bayo kutoka toka nga. Kwa la kwa simu naelewa. Hmm. Okay sawa. Pore lakini mlumangu. Pore mlumeo. Eh. Hmm. Ulimemba bayo.
Mimi sikuwa najua kama amechukua dawa. Na kujua ulikuwa kuja nao na hivi. Umeelewa? Angalia unaonyesha nini?
Ulikuwa huna hata sahihi imetoka kabisa. Sasa unaambia kwa hiyo ni pesa yako. Unafikiri ni shilingi ngapi ile dawa? Nitakulipa. Unalipa? Nitakulipa. Unalipa hiyo pesa? Nitakulipa hiyo pesa. Sawa friend. Asante. Sika nani? Hebu dulia. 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 Sasa, sikia, kuja hapa kwambie. Mimi nimeongeleza wewe. Sawa? Nimekuja hapa jana. Nimeuliza mume wako. Nimechukua dawa. Nijibu nini? Nataka utume hiyo pesa hapo. Ile pesa nitakwambia nataka nitumie hapa kwenye simu sasa hivi. Sikia. Nani sikia? Ile dawa ilikuwa ni ya pesa mingi. Mesikia? Nataka wanitumie mimi 1018. Mesikia? Na kama hakuna uniambie. Dulia. Acha mambo yako akijinga hapo. Taka hiyo. Nenda paka nione message. Waje wa confirm. Nafanya hivyo katuma please call me. Hiyo tunayo tunaijua. Mamekaa Nairobi. Dulia kwa nini? I don't. Okay. Sawa. Mameona. Sasa. Manashukuru wamepata pesa. Sawa. Asante. Nisikia, waje maende. So mrajeshe tu kwa hali yake ya kawaida tafadhali. Sababu sasa mimi naishije na mtu kama hivi basi huko ndani ya nyumba. Tafadhali nakuomba masaa. Sasa mimi nataka ngoje hivi mume wako. Ikuwe funzo. Mesikia? Mtu ukiona napata picha kamili. Alifanya nini yule? Kaibia Masai. Hiyo ndio itakuwa imekuwa funzo. Sasa huyu nikimrejesha hali yake ya kawaida, mtu utajifundia nini? Nataka mtu pita hivi aone yule mtu kaibia Masai. Mesikia? Lakini sasa si pesa yako nimekulipa. Hata kama. Mesikia? Hapana kesa mimi akili yangu. Beka na hivi tabina mimi reverse. Wataka ku reverse? Mimi si reverse. Wataka ku reverse? Si reverse. Lakini naomba msaidie mume wangu tafadhali Masai. Sawa. Mimi narejesha ulwa yake ya kawaida. Mesikia? Lakini nataka uongee na mume wako. Kimaliza hapa huko nyuma. Huyu kipita mbele yangu. Nakata kichwa. Sawa. Tafadhali basi nisaidie arudi hali yake ya kawaida angalie. Tena bado. Najenga natoa meno. Nataka unitoe hadi hiyo ulimi ndani itoe hiyo inalewalewa. Kumba nina wewe. Sote ni binadamu na binadamu wao wanakosea. Tafadhali nisaidie basi. Tafadhali nakuomba. Bahati yako huyu. Nilikuwa nataka tengeneze kitendo ya kuwa ninaua kabisa. Hapana jezea Masai. Hapana jezea Masai. Mimi sio kabila yenu. Leta hapa hii ng'ombe yako. Songa hapa karibu. Nafikiri mimi ni mdudu wa mchezo. Nafikiri mimi ndo mchezo. Umeiona hii sura huko? Mimi si kwa mdudu wa huko. Mimi si mtu wa kutangatanga. Mchango, nyo. Ati sanga nyo. Mamake, naona mama imaliza kazi yangu. Asante. Mezikia? Asante. Kuna maneno nimekwambia kitu gani? Ongea na nani?
Hiyo ni raundi ya kwanza. Akipita tena mbele yangu, kichwa nakata. Naenda kutengeneza supu. Hiyo mumiro yake inakunywa kama supu. Napitisha hapa. Mezikia? Mimi natengeneza vitu mbaya. Ongea na mume wako. Kuna ni mbona selo? Mbona hino? Ani haka ni kwanza hivyo? Ndefu kera simu. Amura. Uwa mjinga sana. Kisho undia. Ya masai wa haloda wa kwa makualiri. Wa haloda wa masai ya makualire. Nisame hamcha. Kuna noji rangiro ntama, nitama. Mana seha anaja mamungi ni Uganda. Wakuta na mbiroka la kaisa zida wa masai zina malikana kukona zina pesa. Fukara kiamba ni mtafutire msamuno masai. Ili ni muhiri kire. Akanena yemele waane ila guzuroda. Disho nikiona yani. Atapata pesa ni kikala nza muhiri kakoyo jamaa. Disho siku menga. Fukuna nakulia huu. Ndiyo maa nyea mufai niniyo andawe ya sindiyo. Iyo imenda. Iyo haipingwi. Masai kuvaa iyo kachachome. Apana mewai wana wapi. Na ndiyo mana milingote ya masai ogopea mbali. Iyo milingote ya kawaida. Mesikia? Sasa. Iyo ndiyo sababu. Nasikia mtu napiga simu. Sijui nani napiga simu. Nihani anihaye balayo. Mimi Zakayo bwana. Naenda wapi hapa? Rafiki? Hebu kuja mara moja. Okay, sawa. Ah, wewe Rafiki. Ndio salama? Hebu kaa hapa. Rigia. Mimi mmetoka manapiga simu. Manarudi hakuna dawa. Mimi sijachukua dawa. Waje mchezo. Nakwambia waje mchezo. Mezikia? Mimi zinanga matani na hawa wakiriama. Mezikia? Mimi mmekuja huku kutafuta peke yake. Zio mambo hiyo yenye unasema. Mmetoka hapa mmekuja wewe. Na hapa dawa mmeacha hapa. Na pia hujui nini? Si mimi nakwambia kwamba mimi sijui nilikuwa nimeenda kupiga simu kule. Au kuna umoe kuna niita simu kulikuwa unaniita na ongelea simu kule. Mimi nitajuaje kwamba dawa imeenda na nani? Na mimi nilikuwa napiga simu kule. Wewe vipi wewe? Mbona unataka kunikoroga sasa? Nimekwambia sina matani na wewe. Mezikia? Mimi najua dawa wewe ndio umechukua. Lakini kama sasa unapiga kanani unasema hujachukua dawa? Na kutandika mbao uziangai hapa. Hapana cheza na masai. Nasikia? Mimi zira machezo. Na ukitaka kuona mimi mtu mpaya, nataka uendelee hiyo mpaya yako ya kijinga. Tuliza ora, tuliza bana. Mimi sijachukua dawa yako, mbona nitajua wewe? Sasa nikuibia nini sasa? Nasaidia nini mimi dawa? Si kama dawa ilisaidia tarehe, usiniuzia dawa mimi, singekuibia tu ulikuwa unataka dawa. Singekuibia. Mbona nilinunua? Wewe vipi mbona unataka kunitajua wewe? Kwa nikoroga au sio? Ama unataka tu sikwenda ama nini? Siko umejibebea vibaki mavizi vyako hapo nikoroge. Kama umesharamba sio mimi bana. Usiniletee mimi. Ala. Wewe rofipe. Zikia hero. Mimi naheshimu wakiliama sana. Mkitaka hii mtayano ya mjana heri yote iwake moto, nataka yote wani zipate. Mezikia? Hapana jezea masai. Usiwe wewe unatembea, unaona hiki ni nini? Naweza kupiga mjanga sasa hivi kujangae. Wewe bwana kiza masai kabisa wewe. Unatoa hiyo dawa mudoi. Cheki. Na dawa kujua unatoa dawa ama mudoi dawa. Sikiza, si nimbozereke isho mino. Na wajimu.
Ah. Na kwa himu. Na dumea kenda tochi kiecho mizu. Mwana ikizi metoka wapi? Cheki ya rosin baba shina kisu chakwa kwa nduwa kenda shoti mgoma mbu minu sigama anyaga agu. Kila ngiki choti ngiki chakwa kwa nduwa kenda tochi minu sika. Kwa mbu gagu kala ndawa minu hile dawa. Usin baba shakili yangu. Oo. Oh. Uda sikira. Mgoma sigama anyanda henda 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 arubana. Henda koko su ndo tupo henda minu sina shida na we. Siku mbili nato hivi zimejuana. Na hima mekua wewe kichwa imekua imeruka sindio. Apala jina na mimi kabisa. Hii mudali itaijoma. Muja na heri itaiwasha moto. Kijama usinicheze. Usinicheze kijama. Wanya tupatane. Si utachukua dawa? Wanya tupatane. Nina hapa hii. Kama sio mimi Masai. Wallahi hii. Neuma kisu. Ujawaya na Masai akiuma kisu. Leo nimeuma. Kama sio mimi hii. Kijama nitakufanyia kitu mbaya. Na kuambia. Na hapa. Na hapa kwa jina la Allah. Kama wewe hujachukua dawa sawa. Lakini kama umechukua. Wacha tutaona. Wacha unaona. Enda unakoenda salama. Lakini nikikupata ni wewe umechukua. Usikuje kopa msamaha. Mimi msamaha yangu ilikuwa ni hapa hapa. Venye umeondoka kwenda kabisa. Zina zina na wewe. Ni sawa. Chukua. Kumbanina. Sawa. Tembea ukienda. Tembea ukienda. Rafiki mimi sina kienda na wewe. Tembea ukienda. Na tunapatana. Mimi nakwambia msamaha yangu ilikuwa hapa na kata. Kama sio umechukua kweli, hiyo haina shida. Lakini kama ni wewe, acha tupatane. Hakuna haja ya kupanga hizi vitu. Wacha aende nyumbani kalale, nione kama kesho nitaamka vipi. Lakini nakuambia kwa Mungu. Ni vision yani. Ah! Halafu Rose kwa roho masayana zaha. Akikusamara nyinga, ukikana kadisaka kwa liro dawa yako. Hafu kara sikiza vipi. Mimi ndire ngumira 1015 tino message. Unaona? 1015 ada zimala ha. Kara wenda vipi? Katafuta kazi ya kutengeza, unirea zoelfu kumina sana za kwangu. Kala si visho, na kutangaza mtamzi. Makala wamu ira Masai, hanafuri ndekwe. Baki rompi na mchapa kwa visho. Kine kukara mika sana mana niyo. Mchango. Ah. Mchango, baba uyafuga nene, haba prepa urebe. Tati, no, ni mbaru baru na mnayo. Ha? Ah. Vide we.